Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Ramadhan Karim. Leo nawaletea recipe ya sambusa za nyama. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Na usisahau kunifollow Instagram Mapishi Rahisi na kulike Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Kwenye karai ama sufuria weka vijiko vitatu vikubwa mafuta ya kupikia. Alafu weka kima ya mbuzi ama ya ng'ombe kilo kasorobo. Mimi ninatumia ya mbuzi. Ongeza robo kikombe ya maji. Pika kima yako mpaka ibadilike kala na maji yote ikauke. So sasa maji ishakauka, ninaweka kijiko kimoja kidogo tangawizi iliyosagwa na kijiko kimoja na nusu kidogo kitunguu thomu iliyosagwa na ninachanganya vizuri. Kisha naongeza chumvi. Chumvi ongeza kiasi yako na upike dakika 2 hadi 3. Alafu ongeza kijiko kimoja kidogo kasoro pilipili manga iliyosagwa, kijiko kimoja kidogo kasoro bizari nyembamba iliyosagwa, robo kijiko kidogo manjano, kijiko kimoja kidogo coriander powder, pilipili ya kuwasha 3 ama 4 iliyokatwa na vijiko 2 na nusu vidogo curry powder. Pika dakika 2 hadi 3, kisha ongeza vitunguu maji 3 vilivyokatwa. Waweza kuweka 4 ama 2 vile upendavyo, yani unaweza kupunguza ama kuongeza. Kisha ongeza vijiko 3 vikubwa vya dania iliyokatwa. Kisha mwisho ninaongeza vijiko 2 vikubwa ndimu iliyokamuliwa. Ninachanganya vizuri na ninazima moto. Kisha ninaacha paka iwe baridi. Kwenye bakuli nimeweka vijiko 3 vikubwa vya unga, nikaweka na maji. Changanya mpaka upate yani uzito wake kama hivyo unavyoona kwenye video. Hii ndio itakuwa gundi yetu ya kufungia sambusa. Sasa ninaanza kufunga sambusa kama mnavyoona. Ninachukua manda na ninakunja mara ya kwanza mpaka napaka gundi, kisha ninaikunja tena nipate shape ya triangle. Kisha ninaweka nyama yangu ya sambusa, naigundisha tena kwa side kama mnavyoona, kisha na kwa juu pia. Hakikisha umefunga sambusa zako vizuri na hazina tundu kwenye sides ama kwenye yani palipopote kwenye sambusa yako, kwa sababu ikiwa na tundu yoyote mafuta itapenya wakati wa kuchoma na itaingia ndani. Sasa ninaanza kuchoma sambusa zangu na mafuta ya kufungia sambusa. Kama mnavyojua haitakikani iwe ya moto sana, na pia natumia yani moto wangu si mkubwa, ni wa katikati. Tuchome sambusa zako, zikikaribia kuiva ongeza moto kidogo na uendelee kuzichoma ili iweze kuiva vizuri na ziwe crispy. So sasa sambusa zangu ziko tayari, na mimi ninapenda hiyo kala, yani golden brown.
haionyeshi vizuri kwenye video kwa sababu ya lighting. So sambusa zangu ziko tayari kama mnavyoona, na kala pia ndio hiyo, imekuwa golden brown. Kwa wale ambao wanataka recipe ya manda, wanaandikia hapo chini kwenye comments. Inshallah nitawaletea kesho. Kama umependa hii recipe, please usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia. Bye.